Unampenda hiyo chipon? Mimi nataka mastingo. Mimi sijakuja kuona mnafanya. Mimi ni mtu wa wet fry. Mtu big mama. Anakumekelea kwa sink na pata hii kilo si yangu. Kumbe si kile wa gas. Dante katinya. Ni kwanza nakusukuma ile side alafu nakuja polepole nikitembea juu ya meza. Kama mtu kadogo lakini kanapiga eh. Sasa mimi na ex wangu fulani. How do you start telling someone to kiss? I'm in love with the big things. Yanguke huko ngoke man. No, but then the days I looked up like blowjobs. Unafinya kanyanya ukipita. Uweze nyonga na ngwati. Una kwani ngwati yako? Yako mtu ezinyonga nayo.